ambaye hana knowledge yoyote ya kitu chochote. Hebu soma endelea kusoma malizo. Hebu soma Steve yako. Maana hajui hata njia ya kuendea mji. Asante, hapo nilikuwa nataka. Sema mpumbavu hajui njia ya kuendea mji. Hey, jamani sema kwa sauti, tuacha madharau. Now we are talking about the spirit of foolishness. Spirit of what? Foolishness. And the people who say they are no God. You can never say there is God. As long as what you are doing, as long as what you are doing does not agree with godliness. Because if for sure, if people respect God, the Bible says in the book of Malachi, inasema kwamba, where is my honor as your father? Honor as what? As your father. Where is my honor? Because what you do is a reflection of the respect that you have for the same person. Amen? If I work in a shop, I have money. Ningie kwa duka. Ninunulie bibi yangu mitumba. Unajua zile mitumba zinanunuliwaga? Mabra za wazungu wale walikuwa wako na kanza ama matiti zingine kubwa kubwa kama hizo nyungu. Hapo ndio namuletea sasa, namuletea zawadi, dada nimekuletea. Na ina unajua kuna ile brazi na udonga two bob Gikomba. Unajua Gikomba kuna mpaka one bob. Kuna hao mashemeji wako hapo. One bob, two bob, one bob. Wewe unaona one bob itani save ile 200. You buy. When you buy that kind of a thing and give to the person, that depends on the respect you have for the same. Amen. Yani ile heshima. Ile heshima uko nayo kwa ajili ya huyo mtu, kile unachokifanya. Na niko nasema, and a young rich fool says, my soul, do what? Wewe sivyo ndio wewe ulisoma. My soul do what? Kwanza inasema sit back. Number one, do what? Tafuta kiti ile ambayo ina swing. Inafanya nini? Oh please. Kenya chai inakujiaga hapa hivyo kwa mela. Have you ever seen ile viti za wakubwa mahali umeona? Nilienda siku moja kwa nyumba ya jamaa moja pale hata Poso pale Lavington. Kuna kiti aliko nayo, hiyo kiti unagonga hivi inakusongeja inakunyorosha hivi, anasema alafu hapa nyuma imeconnectiwa kwa stima. Sasa unasonga hivi, kumbe hapa kwa mgongo inakumasaji. Mimi nilikuwa nashindwa hiki kitu, mbona inanisumbua, itaki nikae vizuri vile. Unajua ukiwa unataka unatoka katika umaskini, unataka mahali unaenda unakaa straight, una relax. Kumbe ukikaliaga hivi, ukiguza hizo handles, inachomokaga tu hivi inakunyosha. Maana niliona mwenyeji amenyoka hivi, nikaona huyu labda ni pause, mimi sijui, lakini wacha nikae. Najaribu kukisongeza hivi. Sasa I was extremely uncomfortable for almost 20 minutes. Akaniambia Lawrence, yani foolishness, sema foolishness. Sasa finally akaniambia hiyo kiti Lawrence, maana tunaenda kesha, hiyo ni ya kurelax muziki kidogo na alafu sit back. Hapa kuna kadude kabeko hapa chai. Sasa umekaa hivi umerelax, chai unatoa hivi una relax. Ikasema Jehovah Witness, yani hii shida iko hapa. Because ile njia huyu mtu anakaa vizuri, kaniambia weka. Lakini sasa unajua kama hujazoea unakaa kama kiwete, because imekunyanyua tu hivyo huko hivi, hujazoea. Unajua sisi tumezoea tukae tu, unajua uko umekaa. So unajua maskini vile unakaa, unapewa hata lift kwa gari, unaona umekaa umejifunja hivi huko relaxed. Unaona kama unakula space ya mwenyewe, anaweza kuambia shu. Sasa upumbafu, spirit of foolishness. That the Bible says, and the young rich fool says, sit back and do what? Number one, do what? Relax. I want you to look at the word relax. Akasema tulia. That's why, unaona, even some opportunities, not that God doesn't want to give us, but number one, atajiuliza, how will you behave? Bwana Yesu asifiwe. How you do what? Maana ukipewa leo opportunity, naambia Steve kila siku, namwambia Steve, I will only get you when you be a chief justice of this Republic of Kenya. Kama utakuwa na hiyo Mercedes na bodyguard wawili, imeandikwa GK hapa nje, na usimame hapa Kings Highway Christian Church, ati leo matangazo tunafanya,
Tuitane mkutano kwa ofisi tunabaki. That's when I get that when you have increased. Ema when increased. I say when you do what? Yani siku my brother daktari kulete. Huko tu mekalia headquarter among the direct decision makers of Kenya mzima. In charge of Minister of Finance Kenya. Wewe ndio Minister of Finance. Mtoto wenyewe. Huko tu hapa huko. Kabisa. Tukuone na mke wako umekuja tu hivi umesindikishwa na Prado mbili ama VX usimamisha hapo nje. Kanisa kitu ya kwanza utakuja saa ngapi mkubwa? Sasa hii unyenyekevu ndirangu. Bila brother wangu nakimbia kutoka kule pukale chini ukikuja kanisa ibada unajaribu baa saa mbili kama vile mzee Ndubi na Steve leo wamejaribu. Wameingia mapema kabisa. The question is mzee Ndubi ukiwa na Range Rover iko ya nguvu. Hapa parking nje watoto wangu tuko na hapa wanapitia kuyadimaya wanaiguza wakisikia alarm wanafurahi wanaigonga tena how many times unasema hii ndio kanisa ya kukaa au utaondoka uende NPC useme huko security ya magari iko sawa. The Bible says and the rich said sit back relax. Na unajua na Jacob that guy was very good and Jacob akasema ninajua ya mashida umepitia ninajua nini no alisema can you repeat it Steve that's a very interesting scripture we will just dwell there shortly the same to Luke chapter number 12 sit back and do what relax sometimes there are things that God gives us. Mungu anapotupatia swali, how can we be connected by him? Are we going to behave like fools? As what? Fools. Abuso basti, soma. Look, Isaiah 2 verse 19, just to, And I will say to my soul, soul, you have humble goods laid up for many years. Una wewe mimi uweke umake hapo isome kwa Kiswahili. Sit back. Relax. Do what? Hiyo inanifurahisha mpaka nasikia. Relax. Eat. Sit do what? Drink. Be merry. Hiyo nyingine inasema women, wine and Hiyo nyingine inasema nini? Please read that was safe also. Hebu soma mami verse number 19 kwa Kiswahili. Inasemaje? Kisha nitajiambia e nafsi yangu. Yaani others anaambiwa anafanya nini? Atajiambia. Anafanya nini? Tajiambia. Edward sio ati wewe Mungu atakwambia. Hata wale wasemaga ati Mungu ameniongoza, Mungu akanionyesha hiyo kanisa sio nzuri. Na hakuna Mungu anawaonyesha Jack. Wanakaa nyuma wanajiambia. Wanasema sasa ile krasi yako ndirangu bila umevaa suti mzuri hivi unakaa ODM mbona tena uendelee kwenda kwa kanisa na kuna kanisa ya Kingdom iko hapa mahali parking magari security watu wamevaa uniform ya yellow wanakupatia patch ukiingia hapo wanakuona sasa hiyo ni maneno unaona kama inawezekana tafuta mahali pako matope ya railway imejaa hapa na magari zinapiga kelele kwa barabara tafuta mahali sit back and akaji akasema nini akaji kajiambia kwa na nafsi yangu . Una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi pumzika basi ule unywe ufurahi lakini Mungu akamwambia mpumbavu wewe sema mpumbavu jamani sema mpumbavu. Sema stuvi yako kwanza yako sema tu soma we are not in hurry the living bible 19:12-19 says and I will sit back and say to myself friend you have enough stored away for years to yani come anajikonga now take it easy wine women and song for you anajikonga have you ever seen a fool is the only one who knows is he can give self a praise or self what I say a fool gives what? He does not wait for people to appreciate him. He appreciates what?
And that's the reason of foolishness. One, it is because fools, they recognize no God. That the Bible says, those who say there is no God, they are fools, bound for destruction. Bound for what? Destruction. Because fools, number one, they dwell so much on their foolishness and in their own mind. Fools, they take no counsel. Anytime you counsel a fool, you have in contention. You have what? Hata kanisani hapo unaweza ambia mtu ambia, wewe, wacha hivyo maneno unakaa. Ama, vile ni kuambia, nendrangu, vaa tai. Haka vaa tai. Leo deno ulipereka tai wapi. Pilo unaonekana kama CEO brother kwa hii kanisa. Ajua leo ndi wewe unimevaa shebi. Angalia nyuma Edward vile amengara. Angalia ndirangu. Hata akitokeaga pale chini, pale sokoni sasa anajua hata kuchaguliwa mwenyekiti. Unajua ndirangu atakuja kuwa MCA? Amwamini? Nasema ndirangu atakuwa MCA. Swali, utakuwa unakuja church brother? Utatoa tithe ya 230,000? Yaani ile tithe utoe 23, sija tutaki zile 200 ile ukule na bibi yako. 23 utatuletea? Eh? Because utakuwa MC. Nirangu nimesema hivi kutoka hapa. Utakuwa kama atuseme ati kama is a standard. Utakuwa. Auamini hiyo lakini utakuwa. Na siku moja utakuwa. Swali. Maana siku hiyo tutakuwa tumeenda kwa Covenant Cathedral. Tutakuwa wakubwa. Parking itakuweko. Mfaki tutataka kutengeza parking juu. Magari zinapanda juu. Ingine zinapelekwa na lift. Musiwe na wasiwasi. Unajua uzuri kuambia. A fool does not take counsel. Does not what? I say does not what? What did I quote? Let me read Proverbs 24 verse number 9. If you dwell on your mind, yani hawezi rekebishwa. Hata tukiwa hapa kanisani, when we rekebisha you, shangine naambia watu kanisani hata simu weka off. Nikiona ukitoka na simu, you are a fool. You are what? Who is more important? Is God or the person who is calling you? Proverbs 24 verses number 9. Na pia Jackie alitupatia vitabu. Kama una hiyo kitabu Jackie alitupatia, you are also a fool. You are what? Mtu hawezi enda extent ananunua vitu na pesa yake. Si hiyo pesa yake angetumia. Nauliza, alinunua mpaka kalamu because hako ndirangu uliacha kitabu yako huko. Huko kwa hiyo hesabu? Okay, wangapi walikuwa absent that day when Jack was giving us generous gift?